umeenda na nitaongea tu kwa hii holiday ya baba hii ya Monday na Thursday. I think watu wa Nairobi wote Kenya mzima inajua kwamba Monday na Thursday ni holiday. Na watu wengi wamelalamika kwa nini watu wa Mombasa waendi maandamano. Mimi nitaambia wa Kenya, watu wa Mombasa wamefunga. Na time Swahili yote kama wamefunga apendi ukorofi na apendi kugombana, ndio kwa sababu tutasamea watu wa Mombasa kwa hiyo muda wao ambao wamefunga wamefast. Na I think kama watamaliza hii fasting, kama tujamaliza tutakuwa nao. Kitu ya pili nitasema, hii mambo ya jana tumekuwa tasi, nitashukuru sana watu wa Jakaranda wenye niliona jana pipeline. Watu wa pipeline watukaribisha sana, walikaribisha baba sana jana kwa maandamano. Baba nakuomba hivi, hata kama wewe utakuwa unachoka na maandamano, tafadhali wewe achilia vijana waende maandamano na tutanangana na hii nchi hadi wewe uingie State House. Na nitasema ya kwamba Gashagwa, sasa hii wewe naona wewe ndio unapayuka sana na sikuogopi mzee. Wewe unapayuka sana, unaona umetumia wakina Ndindi Nyoro sasa hii wameshanyamaza. Wewe ndio umebaki kama unapanua mdomo yako. Na utapayuka hadi dakika mwisho utakuja kunyama. Wewe unatumikiwa, wewe unatumika sasa hii. Ngoja wewe vile Uhuru alitumia Ruto akaa hadi dakika mwisho. Wewe sasa unatumika. Na mimi najua kama hiyo sawa itafunguliwa, wewe sijui utaenda wapi. Sina machache, wote nikaribishe mtu wa Mount Kenya ugeni 2-3.